gavana yetu ambaye ni Mahmud Ali. Sana sana watu wa Merille wanajua Abshiro. Abshiro kura yake kiti tulipatia kiti 2013. Alikuwa gavana ya Merille. Sio leo tu. Nafikiri kwa watu wa Merille Mahmud Ali ni gavana ya samani sana. Eh? Ya samani sana. Hindi anaendelea mwaka ya 10. Sio ya 5. Gavana kiongozi wetu wote tunashukuru kwa ile kazi mlitufanyia na tunashukuru kwa kutembelea sisi. Kukuja kuona watu ya Sololo ndogo vile wamekaa. Sololo ndogo hata kama tuko na njaa. Tukiona tu Abshiro tunameta meta. Ama ni uongo? Sio uongo. Ni kweli. Tunasema asante sana. Sasa maendeleo ile imebaki. Tunauliza governor, tunauliza senator, tunauliza mjumbe na tunauliza NCA. Kwa sababu tumeandika hawa kazi na kila moja yao iko na pesa yake ya serikali ya kusaidia raia. Sio governor peke yake. Wote wako naye. Tusilenge tu governor, governor, governor ako na yake, mjumbe ako na yake, MCA ako na yake. Wapi ile mama anaitwa nani? Hata yeye anafaa kukuja hapa. Hata kama amepata kura mbili hapa. Bogi nagau.